Mlango wa 19. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, "Bwana zangu, karibuni, na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu." Wakasema, "Sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha." Akawasihi sana, nao wakaja, wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, "Wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu, tupate kuwajua." Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, "Basi, nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Nawasihi, nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa, msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu." Wakasema, "Ondoka hapa." Kisha wakanena, "Mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa." Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, "Je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao, na binti zako, na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa. Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu." Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, "Ondokeni, mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu." Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri, ndipo malaika wakamhimiza Lutu, wakisema, "Ondoka, mtoe mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu." Akakawia, na wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe, na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa, wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, "Jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea." Lutu akawaambia, "Sivyo bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia, kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya, nikafa. Basi mji huu ukaribu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi." Akamwambia, "Tazama, nimekubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima, ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote, hata uingiapo humo." Kwa hiyo, jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi, Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora, kiberiti na moto, toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote, na wote waliokaa katika miji hiyo, na yote yaliomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu, akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi, kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora, na nchi yote ya hilo bonde. Akaona, na tazama, moshi wa nchi ukapanda, kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi, alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, "Baba yetu ni mzee,
wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu zao. Wakamnyesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa, akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnyesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo, akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Amoni hata leo.